411 za dunia. Hii itakustaajabisha. Yes, kama kawaida. Nileta imekwenda kusikiliza baadhi ya matukio ambayo yatakustaajabisha kwenye 411 za dunia. Na ya leo ni moja kubwa sana, inatokea kule China. Nataka nikupeleke moja kwa moja paka kule mkoa ambao unajulikana kama Shanzi, China. Na hii ni tukio ama hili ni tukio ambalo lilifanyika tarehe 16 Novemba mwaka wa 2011. Sasa unaambia kwamba kule China katika mkoa ambao unajulikana kama Shanzi, kule China, ni kwamba ilitokea ajali moja ya shule ya watoto ambayo inajulikana kama Little PhD Kindergarten. Na ni ajali ambayo ilihusisha minibus, basi ndogo la watoto na gari la kubeba mizigo. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Unaambia kwamba hii minibus ambayo ilikuwepo imebeba wanafunzi wa shule ambayo nimekuambia kwamba ilijulikana kama Little PhD Kindergarten, nimechapia kidogo Ni kwamba ni gari ambayo ilikuwa imetengenezwa special kwa ajili ya kuweza kubeba watu 9. Minibus, kijibus kidogo tu kwa ajili ya kubeba watu 9. Lakini ajabu ni kwamba baada ya ajali kutokea, ilikuto kwamba kwenye hilo basi ama kile kijimini basi ambacho kilikuwa na nafasi ya watu 9 peke yake, walipatikana ndani watu 64, 64 people. Na katika hao watu 64, naambia kwamba walikuwa ni wanafunzi 62 na walimu wawili. Basi lenyewe ama kijigari chenyewe kilikuwa kina nafasi ya watu 9 peke yao. Lakini humo ndani sijajua walijibana bana vipi mpaka wakatoshea watu 64. 64. Yani hao walimu waliwabana watoto mpaka wakafikia 62 humo ndani, na wenyewe wawili wakajibanza na humo ndani pia. Lakini cha kusikitisha ni kwamba baada ya hiyo hicho kijigari kupata ajali, kwa maana kwamba kugongana ana kwa ana na gari ambalo lilikuwa limebeba mizigo, na unaambia kwamba watu 19 walifariki, yani wanafunzi 19 walifariki wakiwemo hao walimu wawili. Alafu waliobakia 43 wakapata majeraha na kuweza kuwawishwa hospitalini kwa ajili kuweza kupata matibabu. Ni kitu ambacho kiliushangaza ulimwengu na kilishangaza China yenyewe pia, kutokana kwamba haiwezekani gari ambayo imeundwa special kwa ajili kuweza kubeba wanafunzi 9 peke yao ikabeba wanafunzi 62 na walimu wawili juu. Ebano unaambia kwamba baada ya tukio hilo, mwaka uliofuata mwaka 2012, mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo ambaye alikuwa anajulikana kama Lu Jungang aliweza kufungwa ama aliweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 7 jela kwa hilo kosa ambalo lilikuwa limefanyika. Walimu walifariki pamoja na wanafunzi 19. Na sasa hakuna mtu ambaye alikuwa yupo kwenye nafasi ya kuweza kueleza nini ambacho kikubwa kilifanyika, lakini ukweli ni kwamba ajali ilitokea, ilikuwa ni head on ya moja kwa moja gari la hawa watoto wa Little PhD Kindergarten pamoja na gari la kubeba mizigo. E bana, moja hiyo iweke pembeni kidogo. Nikwambie kitu kuhusiana na cult. Cult ni muunganiko wa watu ambao wanakuwa na dini ambazo wana imani zingine sio za kawaida, sio imani ambazo tumezizoea sisi kama watu ambao tuna madini tofauti tofauti. Sasa kuna aina ya dini ambayo ilijitokeza, cult ambayo ilijitokeza kule China pia mwaka wa 2012, mwaka huo huo tu kule China, bado tupo najua. Inajulikana kama Almighty God. Bani na jina fulani vigumu sana la Kichina ambalo nashindwa kulitamka. Sasa unaambia kwamba kulikuwa na jamaa ambao walikuwa ndio members, wanachama wa hii cult ambayo inajulikana kama Almighty God, ambao walikuwa naamini kabisa kwamba mesaya wao, masihi, mesaya wao alikuwa ni mwanamke ambaye anatokea kule kaskazini mwa China. Unaambia kwamba walikuwa na mesaya wao special kabisa anatokea kaskazini mwa China, ambaye alikuwa na alikuwa na jina fulani hivi pia gumu la Kichina nashindwa kulitamka pia. Lakini baada ya jamaa kuweza kuwasilishwa mahakamani kwa kosa la kuweza kuanzisha cult ambayo serikali ya China ilikuwa inahisi kabisa kwamba hii cult itakuwa haina malengo mazuri na watu wa China, jamaa nane wakaweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 4 mpaka miaka 5 kila moja kwa kuweza kuanzisha dini ambayo haieleweki. Alafu mwisho wa siku anasema kwamba masia wao alikuwa ni mwanamke, na mwanamke huyo anatokea wapi? Kaskazini mwa China. Matukio mawili kutoka China, naamini kabisa kwa njia moja ama nyingine yatakuwa yamekustaajabisha. Inabidi ubaki na hiyo kwenye 411 za dunia. Stick around.